If you have it, kama unacho. If you have it, kama unacho. Ah, nikasema, hey, God, I know you want my wife. Mi Mungu najua una mke wangu. Give her to me. Unipatie. I went out. Nikatoka nje. Began looking. Nikaanza kuangalia. I spotted one thin woman. Nikaona ka mtu kembamba sana. Jumping in the water. Kanaruka madhabahu. Ah, this is the kind I like. Mimi nikasema, eh, huyu ndo ninayempenda kabisa. I don't like those people who are called judge. Yaani mimi sipendi wale watu ambao ni wabaridi baridi kweli barafu kanisa. Listen to me, when you come to church. Wewe sikilize vyema unapokuja kanisa. He is called as a fridge. Usiwe baridi kama jokofu. Be inspired. Ewe moto kama Roho Mtakatifu. Amen. Utapata mmeo. Today. Kuanzia leo umepewa siri sasa. Kuanzia leo moto, moto, fire. Moto. Protect your husband. Ya kumpata mmeo. Jump on your feet. Simama kwa miguu yako. The word of God is creative. Neno la Mungu linaumba. Begin to speak. Simama kwa miguu yako sasa. Anza kutamka. Begin to speak. Anza kutamka. Satan, you are too small. Kwamba shetani wewe ni mdogo sana. To oppress me. Kunisuia mimi. Because Jesus is on my inside. Kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Jesus cannot be on my inside. Yesu hawezi kuwa ndani yangu. And you bind me. Nawe shetani ukanifunga. You don't need special prayer. Wala huhitaji maombi maalum. Only that revelation. Mafunuo tu. He deliver you. Yatakukomboa. Do you know why I roar like this? Hivi unajua kwa nini ninanguruma hivi nilivyo? Do you know why I say I can't die? Unajua kwa nini nasema siwezi kufa? I can't be sick. Unajua kwa nini nasema siwezi kuumwa? Because I know. Kwa sababu ninajua. I am inside Jesus. Niko ndani ya Yesu. Jesus is inside God. Yesu tena yuko ndani ya Mungu. For Satan to oppress me. Sasa hii shetani aweza kufikia kuligandamiza. Number one, he has to. Lazima kwanza reach God. Amfikie Mungu. Then Jesus. Amfikie Yesu. Then me. Halafu ndo aweze kunifikia. The breakthrough is now. Sasa wewe shetani anaweza kuingia ndani ya Mungu? Anaweza? Hawezi. 2 months ago. Miezi miwili iliyopita. I was going to work. Nilikuwa naenda kazini. I reached one corner. Nikafika kwenye kona moja. Somebody told me go. Mtu akaniambia nenda nenda. And you know us, we didn't go for this witch school, this one. Unajua haya mashule shule ya VETA haya sisi hatukwenda madereva wa zamani. We just got in the cabin. So madereva wa zamani sisi. Ulikuwa unaenda tu unafanyishwa kuweza pale ukapata leseni. Kwa hiyo kama mafuta. I looked late. Kuangalia hivi. Here was daradara uda. Uda linakuja limepamba moto. We fire. Uda linakuja liko mafuta kweli. I say Jesus. Nikasema Yesu. I am on the inside though. Niko ndani yako eh. I just discovered that I'm packed. Mimi nikagundua kumbe nimepaki nimesimama tu. There was only minor scratch. Kwa hiyo ile uda ilikuwa imepamba moto likanipangua kidogo. Minor scratch. Amen. Yaani kamchumbuko kwa sababu day your pastor was going to heaven. Yaani hiyo siku wewe mchungaji wako angeenda mbinguni asingekuwa ndani ya Yesu. But this understanding that I'm inside God. Lakini ufahamu kwamba niko ndani ya Yesu. That daladala had to crush God number 1, crush Jesus number 2 and then get me. Sasa hilo liuda ilibidi ligonge Mungu kwanza. Yesu wa pili ndo lije linifikie. Kwa hiyo likawa limeshaisha nguvu. What does it mean? Inamaanisha nini? Because you are inside Jesus. Kwa sababu wewe uko ndani ya Yesu. Jesus is inside God. Yesu yuko ndani ya Mungu. No arrow of witchcraft will get you again in the name of Jesus. Amen.